siku ambaye Mkenya utaacha ukabila na uacha asira na uruti uombe Mungu, wacha mtu asikuombee Mungu. Wewe mwenyewe uombe Mungu. Wapiga kura wote ni kama hata mandheva. Waliambiwa msikule hii matunda, hii tunda ya katikati. Na hiyo ndio walilenda, wakakula wakapatilika maisha yao wakakufa. Tusiendelee kulaumu viongozi kila wakati, angali sisi wenyewe atuoni tonde siko katika mili yetu. Kama wewe ni mtu uko super 2027, wewe amuka bila kupewa chai na mtu, bila amuka bila kuangalia ukabila, enda voti kwa yule ambao umeona ni kiongozi. Wachana kusema ati huyu ametoka katika chama ndogo astahili kuongoza. Mimi nikiamuka asubuhi niseme Ruto tosa. Sasa niko na makosa gani? Nyinyi nilisikia sauti mkisema miaka kumi Uhuru, miaka kumi Ruto, miaka kumi. Mulikubali. Uhuru akakataa, mimi sichaweka mambo ya miaka kumi. Ukasema ni miaka kumi. Lazima aendelee. Wacha nikuambie my brother. Lazima aendelee Mkenya. Wacha nikuambie ukweli. Kama tukitaka kuwa sopa, lazima tutafutane kuombana misamaha mahali tumekoseana. Wacha nikuambie my brother, sitaki kukuficha. Ruto 2022-2027 ati isipokuwa kura yako, kama uwezi enda kuomba msamaha wale ambao ulikosea. Pato, huyu ndio rais.